okay, but it was near the finishing line. The finishing line was near to me. Then the game was over. Mwanariadha wa Kenya upande wa kina dada Agnes Tirop ameaga dunia. Tirop ambaye aliwakilisha wa Kenya Tokyo alipatikana hivi leo katika makazi yake katika eneo la Iten County Elgeyo Marakwet akiwa amefariki huku mwili wake ukionekana na majeraha tumboni. Hata hivyo mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 25 ni mshindi mara mbili wa nishani ya shaba mwaka wa 2017 na 2019 katika mbio za mita 10,000 ya kupokezana vijiti huku mwaka wa 2015 akishinda mbio za masafa marefu duniani. Ndiyo leo imekuwa mzuri. Nimeng'ang'ana, at least nimeingia final. To 5,000 the first time nikibia world champs. Olympics the first time, so nilikuwa na worried, but nilikuwa nimepanga niingie tu top 2. Finals mimi naomba Mungu niingie at least top 3. Hiyo tu. Sasa ni Mungu tu alichunge and linde mpaka siku hiyo Monday nikibia final. Shirikisho linalosimamia riadha injini limesema kwamba bado linafuatilia kujua chanzo cha mwenda zake huku ikimuminia sifa tele likisema Kenya imepoteza mwanariadha shupavu ambaye alikuwa na kasi sana aswa katika hatua za kitaifa. Rais wa taifa pia amewasihi maafisa wa polisi kufanya uchunguzi kutokana na chanzo cha kifo chake. Mwezi jana Tirop alivunja rekodi yake Asma Legozoi katika taifa la Ujerumani ambaye Asma alikuwa ameweka tangia mwaka wa 2002 katika taifa la Morocco. Tirop alizaliwa katika kaunti ya Wasingishu na kufanya masomo yake katika shule ya kibinafsi na kuweza kufuzu katika chuo kikuu cha kibinafsi. Taaluma lake kuu limekuwa ni katika riadha. Zawedi Mangeni Collins, CNTV, Mombasa.